Naitwa Dr. Ligile Vumilia kutoka Wizara ya Afya makao makuu Dodoma. Leo tumekuja hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo timu ya madaktari kutoka China imekuja tayari kwa ajili ya kuanza kazi, ambapo hii wiki tunaita wiki ya orientation. Kwa hiyo leo tulikutana na timu ya utawala ya Hospitali ya Taifa Muhimbili ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi na timu yake ya utendaji, ambapo tulifanya utambulisho wa timu ya madaktari 11 ambao wamewasili nchini wiki mbili zilizopita, ambao watakuwa wanafanya kazi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na Taasisi ya Mifupa na Mishipa ya Fahamu ya Muhimbili ambayo inaitwa kwa kifupi MOI, pamoja na Hospitali ya Kanda ya Mbeya, ambapo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tutakuwa na madaktari watatu. Hospitali ya kanda Mbeya tutakuwa na madaktari wanne. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete tutakuwa na madaktari watatu, na Taasisi ya Mifupa MOI tutakuwa na daktari mmoja. Watakuwepo hapa nchini kwa miaka miwili ijayo, kwa hiyo watakuwa wanashirikiana na madaktari wetu kuhakikisha wanabadilishana uzoefu katika kufanya kazi. Tanzania imewekeza sana kwenye miundombinu ya hospitali, vifaa tiba na ni vya kisasa sana. China imeendelea sana kwenye eneo hilo. Tunaamini kwa kushirikiana kiutaalamu katika eneo la tiba, basi wananchi wa Tanzania watafaidika na huduma hizi. Kwa kiujumla, kama nchi tunatizia miaka 60, na tunategemea mahusiano haya yataendelea na yatasaidia zaidi kwa wananchi ambao wanahitaji huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Okay, naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tulikuwa na sherehe fupi ya kupokea madaktari hospitali yetu ya taifa. Kwa ujumla wako madaktari 27, lakini wanaobaki kwenye hospitali yetu ya taifa Muhimbili ni madaktari watatu kutoka China, na hawa madaktari watakuwa na sisi kwa miaka miwili. Mmoja ni daktari wa watoto upasuaji, na mwingine ni wa dawa za usingizi kwa watoto na watu wazima, na mmoja kwa ajili ya ICU. Haya mashirikiano kati ya serikali ya China na Jamhuri ya Muungano wa serikali ya Tanzania ni mwaka wa 60 huu, na sisi kama Hospitali ya Taifa tumekuwa tukipokea hawa wataalamu. Huwa ni faida kubwa sana kwetu, kwa sababu hawa wenzetu kitaalamu wako mbele zaidi nchi yao, kinaniko inasaidia sana kwa hii miaka miwili, mbali ya kuongeza watu wa huduma kwenye hospitali yetu, lakini kuna vitu vingi tunajifundisha kutoka kwao. Kwa hiyo watakuwa na sisi rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, kesho kutwa, na leo ilikuja kwa ajili ya kutambulishana. Kwa wale wengine wanne wanaokwenda Mbeya, watabakia na hospitali yetu ya Taifa Muhimbili kwa mwezi mmoja na nusu mpaka miwili, ili kuweza kuzoea hali ya hapa kabla hawajaelekea huko mbele. Kuna wengine watabakia pale kwenye Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, na wengine watakwenda hospitali ya MOI, na hao wengine wanakwenda hospitali ya Mbeya. Kwa niaba wenzangu wote, kwa mara nyingine tena tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kuendeleza yale yaliyofanywa na awamu zingine huko nyuma za mashirikiano na wenzetu kutoka nchi ya China. Asante.